Wanzegi, 1215 alisomea hapa. How much? 20,000. 20,000. Well done. Sound getting that. Chairman Mwana Mwamutisia, 1100. Joseph Munyao, anazaliwa humu humu nafikiri. Hakuna mpaka. Secretary Wakanu Suba, Uko Bali, 5,000. Kibubani, 90,000. Kibubani. Yeye natoka humu, upande ile gide. Hapa mzee. Hapa, ni waba hapa. Dola. Dolo. Dolo. Shigana. Ngapi? 20,000. Yake waziri, 40,000. Waziri Nyachae, 50,000. Waziri Mulinge. Kalonzo, 30,000. Sharif Nasir kutoka Mombasa. 10,000. Why, leteni tu. Hosea Kiplagat, 50,000. Mark Todd, 30,000. Mayor Yangu Munyewe, 1,100,000. Jumla 2,000,000.